Bila shaka yeyote mpenzi mtazamaji, kinara wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga na kiongozi wa taifa kutoka chama cha Kenya Kwanza William Samoei Ruto hatimaye wameweza kukutana moja kwa moja, macho kwa macho, katika eneo hili la Gusii. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu, ni kufahamisha ni kuarifu yanayojiri, lakini kikubwa zaidi tunavyozidi kukufahamisha na kuomba kumbuke kusubscribe. Hatimaye mtazamaji wetu, ni sadifa ya kwamba kiongozi wa taifa la Kenya William Samoei Ruto na kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga hatimaye wameweza kufika na kuwasili katika eneo hili la Kisii, ambapo wameweza kukutana. Kinara huyo wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya ameweza kufika katika eneo hili la Kisii kwa ziara ya kufika katika mazishi ya mwenda zake ambaye alikuwa ni rafiki wa babake Jaramogi Oginga Odinga, anayejulikana kama Otegi katika eneo hili la Gusii. Zaidi ya yote, na Rais William Samoei Ruto, leo hii ni siku yake ya pili katika eneo hili la Gusii, na sasa hivi yuko katika eneo la Gusii kwa ajili ya kumkaribisha waziri wa elimu Ezekiel Machoku katika makazi yake ya hapa Kisii. Na baadaye, kutokana na ubashiri na taarifa ambazo tumeweza kuzipokea, ni kwamba vinara hao wawili ambao ni Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto wanatarajiwa kukutana baadaye na kuzungumza na kuweza kushikana mikono kwa ajili ya kuzungumza machache, ndipo sawa wakaweza kuondoka katika eneo hili la Gusii. Ni taarifa za habari za hivi punde ambazo tumeweza kuzipokea, lakini hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi, lakini kikubwa zaidi tunavyozidi kukufahamisha na kukuarifu na kuomba uzidi kusubscribe. Hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi.